Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Chairman Budget Committee kwa National Assembly na mjumbe wa Kiharu Constituency, wajumbe ambao wako hapa, MCA na wa eneo hili na wale wametoka mbali, na waathiriwa ndugu zetu, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumekuja kuwafariji na tumeona mkasa vile ilikuwa. Ni kusema tu kushukuru Mungu kwa maisha wale wamebaki, sababu hiyo haikuwa tukio la kawaida. Hilo si tukio la kuzuilia hata kwa njia yoyote. Tumeshirikiana na mheshimiwa hapa. Unajua mimi ni mwanaharakati ya walimu, si ndio? Lakini si walimu peke yake, watoto na hata households yote, sababu tumekuwa pamoja katika harakati ya kuimarisha elimu katika Kenya. Wakati hili janga lilitokea, hatujalala, tumeulizwa kila mahali, watoto wako namna gani, watu wako namna gani, wale walibaki wanasaidiwa kivipi. Na tunashukuru rais alitangulia na makamu wake wamekuwa hapa, na sisi wadogo wake tunakuja kusaidia ile kazi wanafanya, kuwafariji na kuangalia vile mambo ya baadaye inapanga. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, nawatakia mema, nawatakia mema. Najua mambo ile mipango serikali imeweka itakuwa sawa sawa. Chairman wa budget ametaja vizuri, pesa si maridadi ya kuweka huko kando na kuangalia na macho. Pesa itumike kusaidia watu, na kuna taasisi za serikali wale wanafanya kweli, hawastahili kufungua mikono. Wafungue mikono wasaidie watu kwa settle as fast as possible. Tunajua baada ya hili janga bado kutakuwa na mambo mengi ile serikali itashughulikia. Hiyo ni ya kwanza, naunga mkono sana hata huko kwa budget. Kama hiyo 10% imekuwa ile normal circumstances, lakini very abnormal circumstances kama hii hata inaweza enda mpaka 20%. Si, ni ya maana kushughulikia mambo ya dharura, sababu Kenya itaenda mahali, tutakuwa hapa na sisi ndio tunapanga Kenya. Kwa hivyo wale wameathiriwa washughulikiwe kabisa, na ile naunga mkono zaidi ni uamuzi watoto wabaki nyumbani mpaka baadaye. Najua kuna ule wakati wa COVID tulifunga shule kutoka Machi mpaka Septemba. Sasa hii tumeona vile maji inaenda huko, imagine huyu mtoto mdogo aende shule inyeshe, na hii maji sasa haijui barabara ya mtoni. Hii maji inatokea kila mahali, kila mahali inaweza kuwa mtoni. Kwa hivyo naunga mkono ile uamuzi wa rais na serikali kwamba mashule zibaki zifungwe mpaka tujue hali ikuwe mzuri. Na hata baada ya hapo, Chairman Budget, naunga wewe mkono kufadhili mashule. Relocating a school, if it is necessary, let it be done, as long as watoto wetu watakuwa safe. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mai Mahiu, niko na nyinyi, walimu wa Kenya wako na nyinyi, wamekuwa wakiniuliza, wanaombea, na tunajua mambo yatarudi kuwa kawaida na tutaishi maisha mzuri. Nashukuru rais amesema wale wamebomolewa manyumba na hawana mashamba, vile mwenyekiti wa budget amesema watashughulikiwa na watakuwa risati. Hiyo ni jambo la maana sana. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, tunawatakia mema. Mwenyezi Mungu awafariji.